the Zeal Empire. Aluta. See, now this life ni funny kazi le episodes flani za Njugush. But pei kosi mashida ndogo, kaa vitso zikikam tunazipush. Sijui tulilia masihi S juwa tuna adi maji kwa mtungi. Ulizata wakavinye na juwa struggle za kusurvive na vitu thin na eti life ni thick. And if laughter is the best medicine, then I think Njugush na wakavinye ndiyo madokta. Alafu kikam na ufala, siya watu unaza kupea mastopa. Uliza wakavinye takushu Njugush, hawezi sink underwater. Na usipia nilisikia wakisema hizi new transformer. Instagram at blessed Njugush. Na please, usiseme ana wait. So wait, si maybe uneza kuinspena zake jokes juu zikuwa na height. Napendi giza, na nijue ni mlight. So, hatukuwa tumesetu cause tulikuwa hapa kule news. Hatujatoka Misri but tunakunywa juice. Si unajua show inanibamba right now ni ya Njugush anatupea kicheko international na yet amevaa nguo za mtush. So alinifanya nijue smoky. Kumbe smoky ikiuzwa na mtu amevaa nguo za mtumba huitwa mtush. Najua TV yenu ilivunjika mkiwatch news and right now mko na breaking news. But just relax. Utazame blessed Njugush na pale hivyo FB, YouTube, Instagram upate kicheko ya 20 kilogram. But mwenye anakuchekesha I think hata ajafikisha glams. Bila kusahau wakavix. Hope one day to take my pics. But right now najua mbona unapenda tugari tudogo. So unapenda tugari tudogo ndo at least kakikwama. Leza jumpstart na power bank.